Ngome ya Raila Amolo Odinga. Eh. Lakini mimi najivunia na mimi support tu atina support tu kwa sababu rais sijui hajakupa nini amekupa nini. Ah, mna. Babu mimi nina vision ya kuwa rais wa inchi siku moja. Ndio. Ndio. Nitakuwa mpumbavu tu nikiwacha inchi idhulumiwe ama inchi idhalilishwe ama inchi itumike vibaya based on politics. Mimi sasa na imagine mimi ni rais, shekhe. Wale watoto wanasumbua wale. Tuwafanyaji mimi nawachekecha babu. Aha. Shekhe unawachekecha? Nawachekecha wale. Babu, tuna rais ambao ni mstaarabu. Ndio. Yaani mtu ambaye ameamka asubuhi ananuka mdomo, ananuka mguu, anaenda kusimama kwa kiwanja, anamtusi. Na rais amenyamaza tu anasema, "Ah, waacha waongee. Kuna uhuru ya kuongea babu." Mimi Cassypool tu mimi hivi unitusi mimi na kuzingua shekhe. Unatusi mama rais. Unatusi mke wa rais. Wewe mwananchi kama wewe ukitusi rais. Mwananchi mwenzako ambaye ameketi kando yako. Usalama wake kwani? Mtihani. Mtihani shekhe. Mtihani kweli kweli. So ninaweza kusema hivi na tarudia. Ninajivunia. Kusifia rais. Ndio. Kwa maana najua nasifia na kuvimba kwa sababu kuna vitu ambazo amefanya. Ndio. Ukiniruhusu nitataja. Na kuruhusu kutaja vitu ambavyo mheshimiwa rais mpaka hivi sasa ameweza kuvifanya. Tunafahamu kuna baadhi ya watu wanazungumza negative kuhusiana na haya masuala ambayo yanaendelea sasa, lakini mheshimiwa rais amesimama kidete na msimamo wake yeye pamoja na kabineti yake. Yes. Lakini out of hivi vyote ambavyo vinaendelea sasa, mheshimiwa rais kuna achievement kazifanya katika taifa letu la Kenya, si ndio? Tukichambua kwa uchache achievement ambazo rais amezifanya kwa sasa Cassypool ukiwa kama msemaji wake. Sitataja mengi. Ndiyo. Kwa sababu kuna mengi ambayo tukianza kutaja nitamaliza kesho saa 3 asubuhi. Tukianza kuongea sasa hivi kweli. Nikianza moja kwa moja shekhe. Kesho saa 3 asubuhi ndo tunamaliza. Ndio. Ikiwezekana saa 3 na nusu na dakika 15 hapo ndo tunamaliza. So wacha tuseme tu chache ambayo amefanya. Ndiyo. Ya kwanza kama rais wa inchi akona symbol of national unity. Ile inasema alama ya umoja wa taifa. Ambapo yeye ni rais. Amechukua majukumu ya kuunganisha wa Kenya. Sawa sawa. Wewe unajua opposition leader ambao ni bebe tu Raila Amolo Odinga. Hatuwezi kumunderestimate. Yeah. Kapita na kura more than 6 million. Huyo ni mtu ana wafuasi kama milioni 6 Kenya mzima. Na rais pia kapita na namba kubwa sana ambao waliamuka asubuhi wakampigia kura. Kapewa swadi. Ile swodi kuangania kwamba uchukua swodi na kakata nao mboga. Ili kuangania kwamba chunga inchi. Na uchunga na mali kolo, ya wananchi. Na wananchi iko chini yako. Inamaanisha wale ambao hawakupigia kura bado wako chini yako. Sawa sawa. Unapata shehe? Ndio. Angeamua sema kwamba anapuuza tu kwa sababu akona machinery yote. Ange reach out aseme kwamba vile wale walikuwa wanaleta zogo. Ndiyo. Wanasema kwamba lazima tuketi chini tuongee tufanye hivi na hivi tufanye hivi na hivi na hivi. Angetaka kushika opposition wote angewashika baba. Kabisa. Ana maskari wa kutosha. Kabisa. Leo yeye angetaka kushika rais, angetaka kushika nani? Opposition Raila, leader. Anamshika baba. Kamkamata ndio. So, babu, injini yake. Ana control ni amri mkuu wa jeshi. Ndio. Lakini alisema Kenya kubwa sana kunishinda. Nitakusikia chenye unataka kuniambia. Lakini kwenye masuala kuhusu wananchi, sio masuala yangu mimi na wewe. Kwa sababu kama ni